Yo no puedo mover el casco. Linda. No, yo quiero va. Yo, necesito la gambosta, voy, llama. Hola, Leo. Yo te pilpili, hola, y masala, hola. Chapilpili, tuna soda hapa. Soda hiyo. Soda hiyo. Nakuambia huu, kila utajitahi kunya hapa. Chipsi. Viazi moto hiyo. Sawa. Karibu. Salamu alaykum, mimi natina jitaba huu. Kwa mashindani. Jina hiyo. Nishinde subuhi sijakula. Lakini nasikia njaa takaleo takanishinde soda na pasta. Chips. Yaani nini? Spaghetti stew. Ah, ndio najitaje. Mazoe ni ndume ama mimi ndo naona mazoe. Ni vidudu vidogo vidogo vitoa rangi. Ndio maana kiundume hajaka hivi. Salamu alaikum, najiita Konde Boy. Kidogo lakini Kiswahili kinanisumbua. Mimi najua Kitina sana. Shashu. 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 Mambo hiyo. Ah jamaa tayari. Aya. Jamani, tunapakaje? Shindi, wamuona ni langa chipde.
kwa Instagram utampata ana followers 26k. Okay. Anaitwa Mua AK-47. AK-47. Baubali, uu, chashiba mi, chashiba. Ukisati sinema za kihindi ni yeye ndo apaza. Asio. Tukubali basi kidogo, weka gumba. Au sio na huko. Ah. Oh, kodi amewatibia basi kuna bomba kaka. Namba 1 nani? Ati nani? Mimi hapa, mimi hapa namba 1. Rafu sana nini? Oh, nikuombe. Oje fani pati yangu bro. Oh, wewe ndo toa hiyo tutana njoo nikutie. Ah. Njoo kwa mamako wewe. Jamaa ndo hiyo sasa. Tumeshinda jamaa. Nakupa chukua. Yote yako.